J'ai même toi. Non. Je suis. Sabuku viri fit. Kwa jula nambu wangu. Mindwe we. Ah, jana tibisha na bune. Ah, uono. Zabula la huzur. Kabu mtu aja utambisha. Kwa kare mashuma sabu. Aule wa misa nda nanzi anzo jo jono horto na no jono horto parana. Vale. Bas pa horto parana vale. To parana vale inshallah. Bin senda nanzi arabs banke.